Mathayo mlango wa kumi mstari wa sita. Biblia inasema, afadhali shikeni njia, uwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Afadhali shikeni njia, uwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Bwana abariki maandiko. Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakuinua mchana wa leo. Yes. Bwana, tumeweza kulisoma neno lako. Tunaalika nguvu zako ziweze kunena nasi. Unatuinua, wewe ni Bwana. Yes. Asante maana unaweza. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kunena kwa ufupi kwa jambo kuu, kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Wenda kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Kama umepoteza kitu, unaitafuta. Unachukua jukumu ya kuanza kutafuta. Bwana asifiwe. Amen. Kama ulitoka kwa nyumba na pesa, unaenda kununua mboga, ukute zimepotea, unarudi. Unarudi tu kwa ile njia ambayo ulikuwa unapitia. So, naenda kwa jambo kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wake, akawaambia, nataka ni watume kote ulimwenguni, muende muzitangaze habari zangu. Na mnapoenda, muende kwa wale ambao wamepotea na ni wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu na asifiwe. Kumaanisha hawa watu, taifa la Israeli, ni taifa la Mungu, taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua. Na kuna uwezekano walikuwa wamepotea, wamewacha njia ya wokovu. Kwa maneno mengine, tunaweza kuwa tumeokoka, tunavaa nguo nyeupe, tunakuja kanisani, lakini tumepotea. Hatuko katika njia ya wokovu. Tumewacha njia ya wokovu. Tunafanya mambo katika kimwili, tunatembea katika kimwili, tumewacha kutembea katika wokovu. Hawa ndio watu ambao Yesu anatutuma kwao, twende tuwahubirie, wabadilike, watoke katika mwili, wakuje katika roho. Bwana Yesu na asifiwe. Maana hawa watu wamepotea na wajui wamepotea. Yesu izomye. Na Yesu awaona, muende muwatangazie, muambie ufalme wa mbinguni uko tayari kukuja. Na unapokuja, Yesu anakuja kunyakua wale ambao wameokoka, wale ambao wamekombolewa, wale ambao wametubu dhambi zao. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ujumbe ni kwamba tuache mambo ambayo tunafanya, turudi kwa msalaba, ili Yesu anapokuja aje atunyakue, aje atuchukue. Amen. Tukienda kurithi ufalme wa mbinguni. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Anawaambia, eneni na muwarejeshe. Wamepotea kwa mambo ya ulimwengu. Wamepotelea kwa mambo ya ukoo. Wamepotelea kwa anasa za duniani. Wamepotelea kwa mambo na ulevi. Wamepotelea na mambo ya dunia. Eneni muwarejeshe, mkiwapa habari njema, habari za kuwarejesha. Amen. Ili warudi waingie katika kanisa. Amen. Ili warudi waweze kukombolewa. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Anawaambia kwamba muende mhubiri habari njema. Ndio hizi ambazo tunahubiri. Wale ambao hawajakukoka waokoke. Wale ambao hawajajua Yesu wamjue. Yeah. Wale ambao waendi kanisani waende. Hizi ndizo habari njema tunazohubiri. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Alafu anawaambia, ishara na miujiza zitaambatana pamoja na nyinyi. Mnapoenda, mni muujiza. Bwana asifiwe. Anawatuma wanafunzi wake waende watafute wale kondoo ambao wamepotea. Yesu izomye. Amen. Bebea Yesu mkono. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Alafu anawaambia jambo lingine. Mkue macho. Take care as you go. Mkue macho kabisa. Maana na watuma, na huko nje kuna simba na kuna umbwa kali. Wanaweza kuwaumba. Mkue macho mnapoenda. Huko
kuna watu wenye watakuwekea sumu katika chakula. Yeah. Kuna watu wenye watakuchimbia, yani mnakula na yeye mnakaa na yeye lakini anakuchimbia chini chini. Yeah. So mkuwe macho mnapo walete hawa watu kwa Yesu, mkuwe macho na wale wengine. Yani kuna wengine wako hapo wanajifanya wameokoka wako hapo kumbe walipotea. Mm. Hawako. Bwana asifiwe. Amen. So iweni macho mnapoenda. Mnapoenda kuwaleta, you be very careful. Maana kuna umbwa mwitu wanaweza kuwauma. Kuna watu ambao wanaweza kuwamaliza. Yes. You be very careful. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. So hizi ndizo habari Yesu anawaambia wanapoenda. Kuna hadithi moja ambaye Yesu alikuwa akitembea, akitenda miujiza. Kwa kuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakayo, the tax collector. Sasa Yesu anapotembea, Zakayo akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Alafu Yesu anamkaribisha nyumbani kwake. Wanaenda, wanasherekea. Nataka nipende tu hapo jambo kuu, wanaanza kunungunika. Wanasema mbona huyu anakaa na wenye dhambi? Alafu Yesu anawajibu anawaambia, mwana wa Adamu alikuja kwa vile ambavyo vilikuwa vimepotea. Alikuja kukomboa, alikuja kuokoa wale ambao walikuwa wamepotea. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Alafu kuna jamaa mmoja alikuwa na kondoo zake, mmoja tu akapotea. Akawacha wengine 99 kwa zizi kwenda kutafuta ile moja ambayo imepotea. So hata mchana wa leo Yesu anatafuta mtu mmoja ambaye ataokoka, ambaye atasema nimewacha mambo ya ulimwengu, ambaye atasema nimewacha nasa za dunia, ambaye atasema nataka nikombolewe na niosopiwe kuwa mwenye haki. Mchana wa leo Yesu anatafuta moyo wako. Uende huko hapa unaona vya kwamba uko salama. Hauko salama maana unaishi katika vitina. Hauko salama maana unamaliza wengine. Hauko salama maana unachimba wengine. Inatakikana ukombolewe, upokee roho wa Bwana abadilishe maisha yako. Upokee roho wa Bwana aweze kukuongoza. Haleluya. Anatafuta vile ambavyo vimepotea. Yesu izomwe. Wakati wazazi wa Yesu wanagundua ya kwamba hawana mtoto. Unajua walikuwa wamewaaga watu. Wale kwaheri. Sisi ndio tunaenda sasa. Kila barabara wanapita wanasema kwaheri ndio tunaenda. Wanafika mbele wanakuta hakuna mtoto. Wanauliza Yusufu. Yusufu anasema nilidhani yuko na wale watoto wengine. Vuko genda ajibana waridhira. I thought alikuwa miongoni mwao. Kumbe hayuko. Amebaki. Lakini Yusufu alikuwa na ujasiri wa kurudi. Bwana asifiwe. Amen. You can imagine wale not raw winyu. Bakukudugira bakuye bintu ziza. Budu chiho bure oh mwana wanda akore. Bila no bora nilikuwa nimesahau mtoto. Hii ni hatari. Lakini Yusufu walirudi. Kabisa. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Walirudi. Wakakuja wakakuta mtoto yuko kanisani. So hii inamaanisha ya kwamba ulikuwa umeokoka hapo mbeleni lakini umerudi nyuma. You are backslided. Umerudi kwa mambo ya ulimwengu. Inatakikana urudi kwa magoti yako. Umwambie Baba ninarudi. Uoshe dhambi zangu. Uweze kunisafisha na uniweke huru ili Yesu atakaporudi kunyakua kanisa lake, wewe ukuwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa kwenda kurithi ufalme wa Mungu. Amen. Tusimame wote. Mbele nina tende. Haleluya. Ninazidi. Haleluya. Kutembea.
Afrika na imani. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Tunakushukuru mchana mwema Jehova, tunasema ni asante. Mungu wangu asante kwa neno lako mfalme. Mchana wa leo baba twanyenyekea mbele zako. Wewe ni Mungu ambao unaangalia hadi ndani ya moyo. Wewe ni Mungu ambao unaangalia hadi ndani ya mawazo. Jehova tunakushukuru, tunakuinua mfalme. Mungu wangu tunakuita mchana wa leo. Jehova ulituma mwanako mwanao Yesu Kristo ili aje tusipotee. Ili ya kwamba tuokombolewe. Katika jina la Yesu Kristo twanyenyekea mfalme. Mesia tunakuita ndani ya maisha yetu. Katika safari hii Jehova tunakuita. Mungu wangu ninakualika katika jamii. Jehova ninakuja kinyume cha mtu wa kazi. Watu ambao waliishi kwa jamii, watu ambao walikuwa wanapotea, watu ambao walienda alafu wakapotea. Tunakuja kinyume cha mtu wa kazi. Tunakataa mtu huyu. Katika jina la Yesu tunapata kushindwa. Watu ambao linaingia kwa jamii, watu ambao wanaenda alafu wanapotea. Tunakemea pepo hili. Mtu wakale katika jina la Yesu akapate kushindwa. Jehova tunaomba urejesho ndani ya jamii. Unawaleta jamii mbele zako mfalme. Unawajua baba, unawatambua. Unawajua kwa majina mfalme. Mchana wa leo nawaleta mbele zako. Mungu wangu ninaomba ya kwamba mtoto mwanawe Yesu Kristo azaliwe ndani ya maisha yao. Jehova ninaomba ya kwamba wakombolewe. Katika jina la Yesu Kristo wakomboe. Mungu wangu, Yesu wangu ulikuja kukomboa watu wako. Jehova ninaomba ukombozi ndani ya jamii. Waonekanie kwa maana unaweza baba. Kwa wote baba ninawaombea. Waonekanie baba unaweza. Jehova onekana ndani ya maisha yao. Tende mema kwa maana unaweza. Jehova watawale unaweza. Kualika ndani ya jamii Jehova. Ukawe nuru ya jamii hii. Jehova wewe ndio nuru yetu. Wewe ndio njia yetu Jehova. Mesia tunakualika. Jehova chukua nafasi ya kwanza ndani ya jamii. Waonekanie kwa maana unaweza baba. Kila mmoja anaombea jamii hii. Jehova watende mema unaweza. Warudie mfalme unaweza. Wapanguze machozi Jehova. Warudie mfalme unaweza. Jehova wacha wakajue njia yako. Mesia ninaomba ya kwamba kaurejeshe kwa njia yako. Wasikuje wakapotee. Mfalme aonekane kwa maana unaweza. Asante kwa neno lako mchana wa leo. Asante kwa mnenaji mfalme. Wacha neno hili likapate kibali mioyoni mwetu. Kila mmoja Jehova aliyesikia neno hili Jehova ninamwombea. Muonekanie Jehova unaweza. Mungu wangu onekana kwa maana unaweza. Unawajua kwa majina mfalme. Watende mema kwa maana unaweza. Panguza jamii machozi. Muonekanie Mesia unaweza. Asante mfalme kwa maana unaenda kutenda, na ni kwa Yesu Mwokozi nimeomba. Amen.